Unajua, kwenye matatizo ya asidi, matatizo ya gesi, vidonda vya tumbo, michubuko tumboni, ili mtu uweze kupona ni lazima uzingatie masharti kikamilifu. Yaani watu wengi hawaponi kwa sababu hawazingatii masharti, wanapuuza masharti na hawayafuati. Tunajua tumboni kutakuwa na asidi na gesi kutokana na sababu mbalimbali. Umeshafanywa vipimo, sababu imeshagundulika, lakini ndani ya tumbo kuna asidi, kuna gesi nyingi. Sasa utatibiwa sababu ya wewe kuwa na asidi au gesi nyingi, lakini utatibiwa madhara ya ile asidi na gesi nyingi tumboni. Lakini tutakupatia masharti ambayo yatakuonyesha epuka vitu gani ili uweze kupona. Lengo la masharti ni ili kuruhusu mfumo wa chakula upone kikamilifu, kwa sababu unapokula vyakula vyenye gesi nyingi, vyakula vyenye asidi nyingi, na hapo unapata dawa za kuondoa asidi, za kuondoa gesi na kuponyesha, hauwezi ukapona. Umeona hiyo komenti? Watu wenye asidi na gesi tunawaambia wasinywe maziwa angalau miezi 3 mpaka 6 ili waweze kupona. Na wako wengine ambao wananyima kunywa maziwa kabisa kwa sababu ya wao kupata tatizo hilo baada ya vipimo. Sasa mtu anauliza, tunakunywa maziwa, tunakunywa mara moja kwa mwezi au miezi, hiyo inaleta shida? Sasa tushakwambia usinywe hivyo vitu kwa muda huo. Wewe tena unaanza tena kunywa mara moja ili iweje? Kwa hawa ni wale watu ambao anatumia dawa na anatumia visababishi kikamilifu, maanake hafuati masharti. Kama hafuate masharti, hauwezi kupona. Ukitegemea dawa peke yake bila kuzingatia masharti, bila kuepuka vile vitu ambavyo umekatazwa, hauwezi ukapona. Ili upone, tumia dawa sahihi, zingatia masharti kikamilifu ili upone. Ukishapona, kila kitu kishakaa sawa, ile michubuko au mikwaruzo au vidonda vikiwa vishapona, asidi kiwa shakaa sawa, gesi kiwa shakaa sawa, unarudi kula kila kitu vizuri kwa sababu ndani kule kushapona. Sasa watu wanakuwa na haraka, hawaupi mwili muda wa kupona, hawaupi mfumo muda wa kujirudi kupona, na ndio maana haya mambo hayaishi, yanazidi kuendelea. Kwa hiyo ili upone, usitegemee tu dawa, tumia dawa na zingatia masharti kikamilifu.